Mats Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Kewa wanafunzi wa darasa la nane. Na leo tunaweza kuangalia kuhusu vihusishi. Vihusishi. Jana tunaweza kuangalia kuhusu vihisishi. Katika kuangalia kipindi cha leo tunaangalia kuhusu vihusishi. Vihusishi yanatokana na neno uhusiano. Maana ya uhusiano. Vihusishi ni maneno yanayoonyesha uhusiano. Uhusiano kati ya nomino, kati ya nomino na mahali ilipo, na wakati ilipotendeka, na ulinganisho. Unapoangalia vihusishi huwa ni vya aina tofauti. Kuna vihusishi vya mahali, kuna vihusishi vya mahali, kuna vihusishi vya wakati, kuna vihusishi vilinganishi na kadhalika. Kwa hivyo kipindi tunaangalia vihusishi vya mahali. Vihusishi vya mahali huashiria mahali nomino lipo. Kuna vihusishi abata na kuna vihusishi huru. Huru huwa vichukui viambishi. Kwa mfano unaposema nyumba imejengwa kwenye mji, kwenye ni kihusishi cha mahali. Kwenye ni kihusishi cha mahali. Unaposema wanafunzi waliingia katika darasa, sema vita vitokea katika mji. Katika huwa ni kihusishi huru, kwa sababu huwa kichukui upatanisho vya viambishi. Kwa ni kiambishi mahali. Viambishi abata vya mahali chukua au unganifu. Kama vile nyumba imejengwa mkabala, uwezi tumia mkabala pekee, sema mkabala na mkabala wa mtu. Tasema askari wamesimama pembezoni mwa barabara, kando ya barabara, kabla ya ekistwa. Tunasema vihusishi vya mahali kama vile kando ya, na chini ya, ndani ya, na kaskazini mwa, magharibi ya, mashariki ya, na kwenye vihusishi vya mahali. Kuna vihusishi vya wakati. Vihusishi vya wakati huashiria wakati. Kwa mfano, tangu awasili, tangu mwaka jana sijamuona, tangu asafiri mjini sijaipata fununu kumuhusu. Kuna vile vile kinyume cha tangu ni hadi, ama maana ya maisha mpaka, yaani kuzungumzia wakati ujao. Tasema nitasoma hadi nitamatishe kidato cha nne. Tasema nitamsikiliza hadi amalize hotuba yake. Hiyo ni kihusishi cha wakati. Vile vile hatimaye mgeni amewasili, maisha mtu amesubiri kwa muda mrefu. Kwa mfano, hatimaye kombe la mchezo wa kombe la dunia umeanza. Hatimaye tiba ya corona imepatikana. Kwa hivyo hatimaye maisha sasa. Leo kuna vihusishi vilinganishi kama vile kuliko. Kuliko huwa ni kihusishi kilinganishi, na kuliko huwa haibadiliki. Kuliko huwa hachukui viambishi. Kwa mfano, Maria ni mrefu kuliko Juma. Maria ni mrefu kuliko Juma. Asemi Maria ni mrefu
kumliko yuma. La. Gari hii nzuri kuliko letu. Kumaanisha si gari hii nzuri kuliko. La. Kuliko huwa itukui upatanisho wa vya mshingeli. Kuliko baki jinsi ilivyo. Kwa hivyo viunganishi vilinganisha. Kwa kitu mimi kubajua kuwa vihusisi vyote kuwa ni vielezi katika sentensi. Vihusisi vyote kuwa ni vielezi katika sentensi. Vihusishi vya mahali kuwa ni vielezi vya mahali. Vihusishi vya wakati kuwa ni vielezi vya wakati. Vilevile kuliko kuwa ni kielezi katika sentensi. Kwa mfano nisema Maria ni mrefu kuliko Juma. Kuliko nini? Kuliko ni kihusishi na vilevile kuliko ni kielezi, lakini kuliko hasa ni kielezi katika sentensi. Kwa hiyo swali la vihusishi huwa ni swali la orodha. Tambua orodha yenye vihusishi pekee, na tukumbuke ikitajwa kwenye mtihani. Mwalimu Juma alikuwa ametufahamisha aina ya maneno, yakiwemo maneno yanayoleta uhusiano kati ya nomino na mahali. Kwa mfano, maneno yenyewe itwaje? Ameitwa vihusishi. Kwa tofauti ya vihusishi na vihisishi. Vihisishi yeta isi kabla lo, sana ala na kadhalika. Kwa hivyo, tatamatisha leo na tia kikomo hapo kwenye kipindi cha leo. Asanteni.